lazima kuna kitu kitakukwaza. Lazima kuna mtu atakukwaza. Lazima kuna jambo litakukwaza. Shida sio makwazo yanayokuja kwako. Shida ni jinsi una respond. Unaitikiaje kikwazo kinapokuja kwako. Hicho ndio Mungu anaangalia. Luka sura ya 17 mstari wa kwanza. Luka sura ya 17 na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ya kwamba makwazo hayana budi. Yesu anaongea, unajua. Anasema makwazo hayana budi, yatakuja tu. Yani ujifiche kwa nyumba, uamue kukaa tu kanisani, hata uishi kwa madhabahu, uamue kumtumikia Mungu 100%. Anasema ni hivi, makwazo yatakuja. Sasa tatizo sio kwazo lililokuja kwako. Tatizo ni una respond namna gani unapokwaza. Mungu hakuhukumu kwa sababu umekwazwa. Sikilize hili kwa umakini. Mungu hakuhukumu kwa sababu umekwazwa. Mungu huangalia umefanya nini baada ya kukwazwa. Utakachofanya baada ya kikwazo, hapo ndio mtego wako unaanzia. Hapo ndio hali yako ngumu inaanzia. So makwazo, Biblia inasema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja. Offenses must come. Even ndio inavyosema kwa Kiingereza. Na kwamba makwazo lazima tu yatakuja. Hata ukiwa mpole tu, hata ukiamua hautaki shida na mtu, makwazo anasema hayana budi, lazima yatakuja. Tatizo lako ni unafanya nini makwazo yanapokuja. Hiki ninachokufundisha ni mtego ambao umeshika watu wengi. Na unisikilize. Roho ya makwazo ni roho ya nyakati za mwisho, za an end time spirit. Na ina lengo moja, inatazama kuhakikisha moyo wako umepoa kwa Mungu. Nataka kukata uwepo wa Mungu kutoka ndani yako kabisa. Ni roho ambayo inataka ikate kabisa imani ya kimungu ndani yako. Ni roho ya nyakati za mwisho. Maana yake ni nini? Ni roho ambayo adui anaitumia katika nyakati za mwisho. Ndio sababu unaona kuna visa vya kuvunjika moyo, kuna visa vya kukata tamaa, kuna visa vya kukurudisha nyuma. Ni end time spirit. Ni roho ambayo ukiendelea kukaa nayo utashangaa, baada ya kumtumikia Mungu miaka yako yote umepoteza kila kitu. Utashangaa baada ya kumtafuta Mungu kwa siku nyingi, umejinyima, umejitesa, umepoteza baraka zote. Kwa nini? Ni roho ya siku za mwisho. Nataka ulione katika Biblia yako, kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 3, and then taruka twende mstari wa 10 hadi 12. Mathayo 24, angalia mstari wa 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faraga wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Hao walimuuliza, hebu tueleze ni nini dalili za mwisho wa dunia. So makwazo ni roho ya siku za mwisho. That's why unatakikana ujue tu jinsi ya kuipambana nayo. Kama tuko siku za mwisho, hii ndio silaha kubwa shetani anayo. Yatatoka kwa mumeo, yatatoka kwa marafiki, yatatoka kwa watu mnaosali nao. Swala ni jinsi gani umejipanga kupambana nayo. Na mstari unaofuata wa 12, wa 10, mstari wa 10 zito, mstari wa 10 hadi 12, ndipo Yesu anawajibu, ndipo wengi watakapojikwaa. Si wameuliza tuonyeshe dalili za siku za mwisho? Dalili ndio hizi. Anasema mmoja wapo ya dalili hizi ni kwamba wengi watajikwaa ama watakwazika. Wengi watajikwaa na watasalitiana na kuchukiana. Hizi ndio dalili. Mstari wa 10 na 1, na manabii wengi wa uongo watatokea. Nao nisikilize. Manabii wa uongo watakukamata namna gani? Si umeshakwazika? Umeshabeba jeraha ndani. Ni rahisi sana mtu kuja kukuambia usijali, Mungu atakuinua tu, achana na ule.
wamekuingia tayari. Watakuja na ujumbe fulani wa faraja. Watakuja na ujumbe fulani wa kujifanya ni kama wanakutia moyo. Lakini ndani yako una jeraha. Tukisha kosana na huyu kaka, atakapotoka hapa, badala either niombe msamaha au tutengeneze ili Mungu aendelee kumbariki, atatafuta kusikia kitakachofurahisha masikio yake. So atatafuta mahali ambapo atamwambia achana na hiyo, hiyo ni Freemason. Hapa ndio Mungu mwenyewe. In fact wale walishapotea, wameshamtega. Kitambo aje kujigundua huyu ameshapotea huyu. Ndio sababu Yesu anasema kwa sababu ya makwazo manabii wa uongo watapitia pale na kudanganya wengi. And then mstari wa 12. Nini wanacholenga hapa? Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Kupitia hiyo roho, upendo wako kwa Mungu, upendo wako kwa neno, upendo wako kwa kazi ya Mungu utapoa. So ghafla unaona unarudi nyuma. Ghafla unaona hautembei na Mungu tena. Kwa sababu gani? Umeanguka kwa mtego wa roho ya makwazo. So ni lazima ujifunze kushinda roho ya makwazo. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya makwazo ni hatari kwa sababu inakukula kutoka ndani. Hatuwezi tukaona. Hatuwezi tukajua kabisa. Lakini unaliwa kutoka ndani. Unakufa polepole. It eats you from inside. Ndio sababu ni hatari. Inakukula kutoka ndani. Unaweza cheka, unaweza kuwa unafanya unachofanya, lakini nisikilize. Unakulwa kutoka ndani. Ikisha maliza ule uhai wa Mungu ndani, ni rahisi sana kukupepeta. Ni rahisi sana kukuangusha. So jifunze kujikomoa na kujitoa katika mtego wa makwazo. Makwazo ni nini? Hebu tusonge mbele kidogo. Makwazo ni nini? Nitakupa vitu viwili na maandiko. Ni kuonyesha hii roho, wanapo Mungu anapoongea kujikwa ama makwazo ni nini? And then ujioji, maybe unapita pale. Number one, makwazo ni nini? Makwazo inamaanisha kumlaumu mtu kwa kila ambacho unapitia. Kuna mtu ambao umemshikilia na unamlaumu sana kwa kile unachopitia. Hii inamaanisha umekwazika. Kuna hali unayoipitia, kuna kitu ambacho kinatendeka kwako, kuna hali ambayo inakupiga, badala uiface, badala usimame ili Mungu akusaidie. Kuna mtu unamlaumu kwa kila ambacho unapitia. Yusufu alikuwa na nafasi ya kulaumu kaka zake, unajua. Ile ingekuwa ni makwazo. Yaani Yusufu, kila ambacho alikuwa anakipitia, kaka zake unajua wamemuuza. Wamemuuza Misri. Yusufu alikuwa na nafasi, kama angelikamatwa na roho ya makwazo, ya kwanza ilikuwa ni kulaumu. Niko hapa kwa sababu ya kaka zangu. Akashinda hiyo. Kule kwa Potifa alipopata kazi kama mtumwa, alikuwa na uwezo wa kulaumu mke wa Potifa kwa kwenda gerezani. So you see, katika maisha yako, adui ataleta watu ambao ni lazima uwalaumu. Watu watasimikwa kwenye njia yako. Lazima uwalaumu tu. Usipofungua macho yako na uone picha kubwa ya kwamba ndani hiki ninachopitia lazima kuna kusudi la Mungu, nisikilize, umepoteza. So makwazo ni roho ambayo inakufanya unalaumu mtu kwa kila ambacho unakipitia. Kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 19 hadi 20. Acha nikuonyeshe roho ya makwazo. Na ilifanya huyu bwana akapoteza kichwa chake. Hivi watu wa Mungu, nikuulize swali. Unaona Yohana ni mtu ambaye utamkata kichwa? Yohana Mbatizaji ambaye ametangaza na akasema, tazama mwana kondoo aondoaye dhambi za ulimwengu. Yohana ndiye alimtangaza Yesu, unajua. Yohana alikuwa kihubiri makama, achana na watu wa kawaida, wanajeshi. Biblia inasema jeshi nzima ni kama uhubiri leo, alafu wanajeshi wote wanakimbia, wakienda wasikie injili, wanaanguka kwa maji wenyewe wapatizwe. Huyu ni mtu ambaye atakatwa kichwa. Yohana ni mtu ambaye ndiye alimtangulia Yesu, kuzaliwa kwake na Kristo kulishikana. Jiulize swali, inakuaje leo hii Yohana binti mdogo amecheza, akaulizwa nikupe nini? Akasema mimi zawadi utanipa ni kichwa cha Yohana. Kichwa cha Yohana, sawa. Wakaenda wakamkata ili Yohana kichwa, wakaweka kwa sahani na wakamletea huyo binti.
Yohana ni mtu wa kukata kichwa. Inakuwaje vitu ambavyo hukutarajia vinakuangusha? Kwa sababu ya roho ya makwazo. Angalia ile andiko likuonyeshe jinsi Yohana anakufa. Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Halo. Yohana anauliza waende waulize Yesu. Yeye ndiye alimtambulisha, unajua. Yeye ndiye aliyemtambulisha Yesu ya kwamba huyu mimi nishuke, huyu apande. Alimuona tangu utoto. Yeye ndiye aliambia watu tazama mwana kondoo. Alimjua kwa sura na kwa matendo na kwa unabii. Watu wa Mungu, angalia roho ya makwazo. Alijua Yesu kwa sura, akamjua kwa matendo, na akamjua kiunabii alichokuja kufanya. Angalia swali analouliza. Huyu ndio yule ambaye, tena sio kwamba aliuliza tu, aliwauliza, aliwatuma waende wamuulize hivi, Yesu ni wewe yule niliye kutangaza ama tungoje mwingine? Huyu ni Yohana. Kwa nini? Yohana akiwa ndani alidhani ya kwamba Yesu ndio amesababisha fungu. Yohana alihisi ya kwamba Yesu ndio amemwekea njama ya kuwa ndani. Sasa akakwazika. Sasa Biblia inasema ndipo Yesu, hebu songa mstari unaofuata wa 20. Yaani Yohana anadhani ya kwamba niko ndani. Huyu jamaa inaonekana kuja kwake ameniset up. Yeye ndiye ameongea na watu waniweke ndani. Wakati Yesu hausiki. Biblia inasema nao walipofika kwake walisema, Yohana Mpatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiye yule ajaye au tumtazabie mwingine? Kwa njia nyingine mbona unitetei? Kama hausiki na swala langu, mbona hata uniombei? Unaona makwazo? Mbona hata uji kunitembelea? Yesu akajibu mstari unaofuata. Mstari unaofuata, kuwa faster kidogo studio. Na sasa ile ile aliwaponya wengi wagonjwa yao na misiba na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona. Mstari unaofuata. Yesu hakustuka. Yesu aliendelea kufanya kila ambacho aliitwa kufanya. Aliendelea kufanya kazi zake. Biblia inasema ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamueleze Yohana hayo mlioyaona. Kwa njia nyingine, mwende mwambie mimi niko pale pale. Yeye ndiye amebadilika. Mimi bado niko pale pale aliponiacha. Na bado natenda kile kile alichoambia watu nitatenda. Ya kwamba mlioyasikia na kuyasikia, vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakazika, visii wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema. Sijawahi badilisha. Makwazo Yohana ameenda kuona ya kwamba pengine Yesu hata aliacha kuhubiri, siku hizi anapika dili amweke ndani. So Yesu ilibidi amjibu, sio kwa maneno. Alimwambia njoo hapa. Pa, kipofu akaona. Pip, kisiwa akasikia. Ta, wafu akafufuka. Tip, mwenye ukoma akapona. Kamwambia mmeonaje? Sema mzee, tumeona ngome inatembea hapa. Nendeni mumwambie. Mwambie sijabadilika mimi. Yeye ana shida zake zimemweka ndani, ashughulike na hali yake. Aangalie kila ambacho kinamtazama, anapoendelea kunilaumu hata toka. Ndipo alipojibu. Biblia inasema ukisonga mbele, Yesu anasema heri wale ambao hawatakwazika na mimi. Inamaanisha makwazo yalitokea kwa sababu Yohana analaumu ya kwamba huyu ndio sababu ya mimi kuwa nilivyo. Huyu ndio sababu ya mimi kuwa nilivyo. Nisikilize. Hakuna mtu ambaye ni sababu ya wewe kupitia unachopitia. Fungua macho yako na uangalie hali unayopitia. Confront it. Pambana nayo. Simama kinyume nayo ukijua kwamba mpinzani wako ni shetani. Kuna mwanadamu atakuwa mpinzani wako? Na tusonge mbele kidogo. Ni nini maana ya kikwazo namba 2? Maana ya kikwazo inamaanisha kuruhusu jeraha. Au kuruhusu jeraha ndani ya moyo wako. Yani kutunza jeraha au maumivu katika moyo wako. Umetunza. You've kept a wound. Umetunza.
umetunza jeraha fulani. Kuna kitu mtu alikufanyia kibaya, umekitunza, umekiweka. Hii inamaanisha ni kikwazo. Kikwazo ni wakati ambapo mtu amekufanyia kitu kibaya. Ndio sababu Yesu alisema makwazo yatakuja, lakini yanapokuja usitunze. Watu watakufanyia vitu vibaya, watu watasema kitu kibaya kwako, watu watakutendea kitu kibaya, lakini Yesu anasema hakuna budi yatakuja, lakini usitunze. Sasa inakuaje kikwazo umetunza kitu ambacho mtu alikufanyia? Umekitunza ndani ya moyo wako, umeweka hali ambayo kitu fulani ambacho kilitokea kwako. Kitabu cha Methali sura ya 18 na mstari wa 14. Methali 18 na mstari wa 14. Roho ya mtu itastahimili udhaifu wake. Manake roho yako ina uwezo wa kupambana na hali unayopitia. Roho yako iko kama bahari, nikupe mfano mzuri, au kama ziwa. Ukidondosha mzoga leo katika ziwa, ukidondosha usiku, baya asubuhi inatakana iwe ukingoni, inajisafisha yenyewe. Ukichukua mauchafu fulani, unless yazame, yasipozama yanaelea tu, lazima upepo uyatoe. Ndio sababu wanasema bahari inajisafisha yenyewe. Now, moyo wako ndivyo ilivyo. Wakiweka kitu kibaya katika maisha yako, moyo wako unakitoa, haiwezi kabeba. Kitu chochote kikikuingia kibaya na hauna hatia, moyo wako utakitoa, itakuonyesha kwa ndoto. That's why hata ukifanyia mtu kitu kibaya ambaye hana shida na wewe, katika ndoto atajua. Katika njia fulani moyo wake utamuonyesha tu. Ndio Biblia inasema roho ya mtu itastahimili udhaifu wake. Roho yako itabeba hali yoyote itakayokuja kwako. Nisikilize. Watu wakikupangia njama fulani na wewe hauna hatia kabisa, Mungu amewezesha moyo wako, una uwezo wa kujenga misuli ya kushinda hicho kitu na upite na upate matokeo. Ndio maana ili andiko. Lakini Biblia inasema bali roho iliyovunjika, nani awezaye kustahimili? Sasa jeraha ni wakati ambapo badala uache moyo uwe moyo, umeweka na madude ndani, umeweka na watu, umeweka historia ndani, umeweka matukio fulani uliofanyiwa. Anaweza kuwa na mume wako, kuna kitu umetunza ndani ya moyo wako, moyo unashindwa kufanya kazi kustahimili. Ndio sababu unaona ghafla haumsikii Mungu tena. Ndio sababu ghafla haupati maonyo ya Mungu tena. Kuna watu wako hapa ndio sababu ghafla hauwezi ukaota ndoto ya kukutoa tena. Huwezi. Moyo wako ukiwa sawa, nisikilize, Mungu akishindwa kukupata kwa neno, ashindwe kukupata kwa ibada, atakufuata kwa ndoto. Na unaonyeshwa kabisa, Bwana, kuna hiki na hiki kinataka kutokea, na ukweli ni kwamba ndio hicho. Ukikifuatilia ni ukweli. Nini? Moyo wako uko sawa. Na Mungu anatumia moyo wako kukutoa katika hali yoyote. Moyo wako ukiwa sawa, Mungu atakuonyesha tatizo lako liko wapi. Nao Biblia inasema, moyo uliovunjika, nani ataubeba? Manake hata moyo wenyewe umeshindwa kubeba maisha yako. That's why unaona kuna watu ambao tatizo lako uwezi ukaliona. Ni ndugu kabisa, lakini uwezi ukaona mlango wa kutoka. Uwezi ukasikia maagizo ya Mungu. Kwa sababu gani? Makwazo ni hali ya kutunza jeraha, hali ya kutunza maumivu, hali ya kutunza kitu ambacho mtu alikufanyia. Kulingana na Mungu aliposema kwamba unaruhusiwa kukasirika, lakini usiruhusu jioni ifike ulale nayo. Maana yake ni kwamba nikikukosea mimi, tafuta ujasiri wa kuja niambie, pasa hapa, kwa kweli haukufanya vizuri, nimeona umeniumiza, maybe sikuelewa. Fungua moyo wako sasa. Lakini unapoitunza hiyo hali na inaendelea kukana wewe, inachofanyika ni kwamba sio kwamba ni mimi unaniumiza uliyenishika moyoni, unajiumiza wewe. Hauta, moyo wako hautakubeba tena. Sasa unafika mahali unajipata umekuwa dhaifu tu. Utakuwa dhaifu katika maombi, dhaifu katika maisha. Unafika mahali sasa unakuwa dhaifu hata kimwili sasa. Mwili wako hauwezi ukakubeba tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya makwazo. Songe mbele kidogo. Ndio sababu Zaburi ya 147 mstari wa 3. Yesu anakuomba, anasema hivi, niletee hilo jeraha lako. Usikae nalo.
Zaburi ya 147 mstari wa 3. Huwaponya walio bondeka moyo na kuziganga jeraha zao. So Mungu anakushikia hatia. Kwa nini umeshikilia hilo jeraha? Umeshikilia yale maumivu, haujayatoa kwake. Ungeliyatoa usingelikuwa bado nawaza. Ungeliyatoa usingelikuwa bado naongea kinyume. Ungeliyatoa usingelikuwa bado nakasirika na kuwa na hasira. Lakini kinachoonyesha kwamba umeyaweka ni kwa sababu hauja. Kinachoonyesha ni kwamba haujayatoa ni kwa sababu bado unayaongelea. Hebu tusonge mbele kidogo. Aina ya makwazo. Makwazo sio kwamba tu ni kikwazo, hapana. Nataka uwe makini usikilize hii. Kuna aina ya makwazo na nitakupa matano. Kinds of offenses. Hii ni mitega ambayo adui ataleta kila siku. So unaposema vita vya kiroho, kuwa makini unapigana vita vipi. Unaweza kuwa hiki ndio unachopigana nacho, adui amekuwekea pressure ya kushikilia mtu au kushikilia watu. Na ni kikwazo ambacho kitakuzuia. Number one. Aina ya kwanza ya kikwazo ni kikwazo dhidi ya Mungu. An offense against God. Umekwazika na Mungu. Na nitakueleza inamaanisha nini. Umekwazika na Mungu. Nataka ni kuonyeshe hii inamaanisha nini. Kitabu cha Isaya 45 mstari wa 9. Kwa Biblia ya Kiingereza ameitoa vizuri kidogo. Who unto him that is offended in his maker. Katika Kiswahili anasema ole wake, okay. Who unto him that striveth with his maker. Nipe kwa Kiswahili. Ole wake. Unaona neno ambalo linatumiwa hapa. Kuna kikwazo na Mungu. Ole wake ashindanaye na muumba wake. Amejikwaa katika muumba wake. Kigae kimoja katika vigae vya dunia. Je, udongo umwambie yeye au finyangae unafanya nini? Au kazi yako hana mikono? Ole wake ambaye umekwazika na Mungu. Unajua inamaanisha nini? Nataka ni kuonyeshe maana yake. Kukwazika na Mungu ni wakati ambapo kuna kitu ambacho ulitaka Mungu afanye na kuna jinsi ulitaka afanye, hajafanya hivyo. Mungu hajafanya kile ulichotaka na hajafanya ulivyotaka. So kwa njia hii una kikwazo. Mungu, kwa nini hukufanya hiki na mimi nilikuomba? Nitarudia tena. Mungu hakufanya vile ulivyotaka na hakufanya kile ulichokitaka wewe. So una kikwazo ndani yako ya kwamba kwa nini Mungu hakufanya hiki na kwa nini hakufanya vile nilivyotaka. Kitu kimoja unatakana ujue kwamba Mungu hufanya kila kitu chema kwa wakati wake. Nikupe mfano mzuri. Kuna kipindi Daudi alikuwa na mtoto akamuombea, akafunga. Kafunga kabisa siku tatu kavu. Daudi hali amefunga ya kwamba anataka Mungu amponye mtoto wake anaumwa. Unajua matokeo yake? Daudi akula na amevaa magunia, amevaa matambara, amejipaka jivu. Siku tatu. Siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu. Siku ya tatu ambayo Daudi anamaliza mfungo, mtoto akafa. Unaona kikwazo kinapokuja? Mtoto akafa. Daudi alishinda aje mtego wa makwazo? Neno la Mungu linasema walipokuja kwa Daudi wakamnongonezea, wakamwambia mtoto amekufa. Hawa walitegemea msiba mkubwa sana. Walitegemea Daudi aanze kupiga nduru. Neno la Mungu linasema Daudi alichofanya, alirudi nyumbani akabadilisha mavazi. Akaosha uso wake, akaitisha chakula akala. Kaondoka amechangamka. Mpaka maaskari wake wakasema, alo, inakuaje? Huyu bwana wakati mtoto anaumwa alihuzunika sana. Wamesema amekufa, amefurahi kuzidi vyote. Kuna nini hapa? Daudi alikuwa anashinda mtego wa makwazo ya kwamba Mungu, ningepewa ruhusa nilitaka iwe hivi. Lakini kwa sababu imezidi uwezo wangu umechagua hii, hata katika hili nakwambia asante. Unajua matokeo yaliyofuata? Biblia inasema Daudi alipomwendea mke wake, mke wake akapata ujauzito, ndipo Daudi akapata mtoto anaitwa Suleiman, ambaye alileta amani Israeli zaidi ya miaka 40 na mafanikio yasiyo ya kawaida. Huwezi ukalinganisha Suleiman na huyu mtoto ambaye amekufa. Daudi alitaka huyu mtoto aishi, lakini haikuwa kwa ratiba ya Mungu.
Makwazo ni wakati ambapo unahoji, Mungu kwa nini umefanya hiki na mimi sikukiomba hiki? So umefika mahala ambapo umekwazika na Mungu kwa sababu haijatokea kama ulivyotaka itokee. Kuna watu ambao umewaombea wapone, badala wapone wakapata taarifa, ukapata taarifa tofauti. Lazima muhesabu Mungu ni mwaminifu. Kikwazo kipo na Mungu. Ni nini hiki ambacho ulitaka Mungu afanye? Maybe ulitaka promotion ukapata demotion. Uliomba kabisa Mungu nipandishe cheo na ukaitoa sadaka ukaiweka hapa. Matokeo yake ukapata demotion. Unaichukuaje? Unahisi kama Mungu mbona hivi? Ama utaichukua kwa furaha kwa sababu unahisi ndani ya hiyo demotion kuna baraka yako? Maybe uliomba ya kwamba unataka amani katika ndoa ukaitolea sadaka na ukaenda nyumbani ukakutana na vurugu. Unaichukuaje? Ndio mtego wa makwazo. Adui ufuata sana ukiomba mkate, anapambana akupe jiwe. Anataka ajue utalipokeaje. Anataka ukiomba samaki akupe nyoka. Utakapopokea utaichukuaje? Utamlaumu Mungu au bado utaona Mungu anafaa? Danieli alikuwa na nafasi ya kukwazika watu wa Mungu. Kaomba Mungu amuokoe na shimo. Lakini stili wakamtupa ndani. Wokovu wake uko wapi? Badala Mungu amuokoe wasimrushe ndani ya shimo, Mungu aliamua kufunga makanya ya simba wasimtafuni. Ushuhuda mkubwa ni upi? Uzuie shimo. Tunamjua Danieli wapi? Wangezuia hata hiyo sheria isipita hatungejua Danieli. Wangezuia asiende shimoni asitungemjua. Lakini tunamjua Danieli kwa sababu ni nani huyu aliyekaa na simba na wasimtafune mpaka mfalme akawa anataka kujua wewe ni nani, na ndio ilikuwa kupandishwa kwake. Mungu hakujibu kama vile Danieli alitaka, alijibu vile alivyotaka yeye ili ajitwalie utukufu zaidi. Umekwazika na Mungu? Are you offended in God? Unamlaumu Mungu wapi? Ni nini hiki ambacho uliamini Mungu kitokee kwako lakini hakikutokea vile ulivyotaka? Mungu alipoongea na Yusufu akimwambia kwamba baba zake na ndugu zake watamuinamia, Yusufu alitarajia itakuwa kwa njia nyingine, lakini angalia mkondo inayopitia. Mashimo karibu, Yusufu anapitia katika mashimo karibu saba. Gereza kwa Potifa, gerezani lenyewe kule, shimoni lenyewe. Kila mahala amewekewa mtego, kukataliwa, kuchukiwa, ili afikie hiyo hatima. Kwa nini? Mungu anajua anachokifanya. Namba mbili. Aina ya pili ya kikwazo ni kukwazika dhidi ya Kristo. Offended in Jesus or in Christ. Kuna kikwazo ambacho kinatokea katika Kristo. Umekwazika katika Kristo. Maana yake nini? Kukwazika katika Kristo ni ile ambayo unaona kwa nini hanisaidii. Nilidhani nimeogoka. Angalia jinsi unavyoomba inakuonyesha kuna jeraha ndani yako. Kuna huzuni ndani yako. Kwa nini hanisaidii? Kama kweli nimeokoka na Yesu ni Bwana. Angalia maombi unayoomba. Kama kweli Yesu ni Bwana, kwa nini napitia haya? Hilo ndio lilikuwa swali la Yohana Mbatizaji. Je, nendeni mkamcheki ni yeye? Kama ni yeye, ni Bwana, yeye ndio mwokozi waliosema. Kwa nini niko gerezani? Alikwazika naye kwa sababu kukwazika katika Kristo ni ile wakati ambapo unahoji kama kweli Yesu ni Bwana, kwa nini hanitoi katika shida yangu? Nataka nikutangazia hapa, Yesu sio chanzo cha wewe kuwa katika hali ulionayo. Kinachokufanya uwe katika hali ulionayo, una moyo mzito. Ndio hii unaiona katika Luka sura ya 7 mstari wa 20 hadi 23. Yohana ametuma watu. Kama kweli ni yeye, kwa nini niwe ndani? Kama kweli Yesu ni mponyaji, kwa nini naumwa? Kama kweli alichukua madhaifu yetu, kwa nini hivi? So maombi yako ni kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwa Kristo unahoji ukuu wake. Unahoji nafasi yake. Unahoji cheo chake. Unahoji utukufu wake, unahoji nguvu zake. Kwa sababu hii umeingiwa na kikwazo, na adui kukuchukua rahisi. Namba tatu. Aina ya tatu ya kikwazo. Umekwazika katika watu. Offended in people. Umekwazika
katika watu. Na maanisha nini? Unahisi watu fulani ndio sababu ya wewe kupitia unachopitia. Unahisi mtu fulani ndio sababu ya wewe kuyapitia mateso unayapitia. You are offended in people. Yani unasali, unaabudu, lakini kuna watu ambao unawalaumu. Kama singelikuwa fulani, nisingelikuwa mahala nilipo. Hicho ni kikwazo unajua. Kuna watu ambao uko hapa unahisi ya kwamba kama asingelikuwa mume wako, usingelikuwa kwa hali ulio nayo. Ukishafanya hivi umepoteza vita. Unahisi kama asingelikuwa huyu kaka ambaye alikupotezea muda, usingelikuwa na hali ulio nayo. Ukishafanya hivyo mlango wako umefunga, hauwezi ukapata mkaka mwingine. Why? Uko offended. Una kikwazo katika watu. Nataka unisikilize, nitakupa maandiko mawili. Mungu anasema hivi. Hakuna mtu anayeweza kuzuia chochote ambacho umekusudia kukifanya. Hayupo. Yani nikisema hivi, nimekusudia ili kanisa likue. Hakuna mchawi au mganga anaweza zuia hicho kitu. Mungu anaenda na utashi wako. He calls by your will. Hakuna anayeweza kukuzuia katika mafanikio ukiwa umeamua ya kwamba ni hivi, ni lazima nifanikiwe. So adui anachofanya ili kuvuruga utashi wako, anapanda mtu katika fikra zako ili ulaumu, ningelikuwa hivi kama sio huyo. Unavyoendelea kubeba picha huyo mtu, ndivyo unavyoendelea kuzama. Hakuna mtu anayeweza kuvuruga ndoa yako kama umeamua isimame. Hayupo. Lakini unavyoendelea kulaumu mtu, ndivyo inavyosema. Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 6. Nalipenda hili andiko. Mwanzo 11:6. Angalia Mungu anachosema kukuhusu wewe. No man can stop you if you have decided. Hayupo. So adui wa hatima yako kando na shetani ni wewe mwenyewe. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuwa adui wa hatima yako. Kando na ibilisi ni wewe. So either umeruhusu ibilisi au umeruhusu wewe. Na wewe unaingiliaje? Unaingilia wakati ambapo unalaumu watu au unalaumu mtu. Kuna ndoa nyingi sana ambazo mungelikuwa mbali kama mungeliondoa roho ya lawama. Kama mungetoa tu roho ya lawama. Na mface changamoto hiyo. Na roho ya lawama ndio ilimtoa Adam katika Eden. Nani? Shetani. Shetani, Adam. Adam, mke. Kaambia nendeni mkae nje ya Eden mpaka mtakapotatua mjue tatizo liko wapi ndio mrudi. Unajua ndio sababu walifukuzwa. Hakuna aliye face tatizo lake. Hata Adam ambaye Mungu alimwambia lo, chunga hii bustani, akala tunda. Vipi Adam? Tunda? Akasema sio mimi, mwanamke. Mwanamke ambaye walienda kwako akamuuliza dada, ilikuwaje? Akasema sio mimi, shetani. Ulipoenda kwa shetani nani? Akasema sio mimi, wanadamu. Akamwambia nyinyi watatu tokeni. Mkae huko mtakapoelewana mjue shida iko wapi, ndio nitawarudisha. Miaka 2000. That's why unapookoka usemi baba, mimi ni mtakatifu lakini baba yangu ndio mwenye dhambi. Wokovu unaenda hivi, Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Hata wakati ujui dhambi yako nini unasema tu mimi ni mwenye dhambi. You take the responsibility. Na ndio siri ya mafanikio yako. Hakuna mchungaji hapa. Unaona wachungaji wangu wasaidizi? Hayupo anayeweza kuzuia ile kanisa kukua. Hayupo. Hata afanye madudu. Wanzi nimeamua ya kwamba ni hivi mbele kwa mbele litaenda. So wakati ambapo nitashuka nianze kusema tungefanya hivi lakini ni pastor fulani, ni pastor fulani, nimepoteza. I've lost it. Na ndio njia ambayo adui anafanya, anajificha kwa kivuli cha watu. Hebu kagua maisha yako na uangalie ni kivuli gani hiki ambacho adui amejificha ndani. Kila unapotaka kutatua hili tatizo, hasira zako zinapanda kwa sababu adui anakuambia ungelikwenda lakini kama asingelikuwa huyu. Kuna watu ambao wako hapo unahisi ni bibi. Unahisi ni mama mkwe. Unahisi ni baba mkwe. Unahisi ni mjomba. Na for so long as umeshikilia hao, hawezi ukaenda. Angalia ile andiko. Bwana akasema tazama watu hawa ni taifa moja. Lugha yao ni moja. Na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya. Wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Hata Mungu mwenyewe anasema hata mimi siwezi nikawazuia. Even me
Nikipata mwanadamu amekusudia kwamba ni hivi na inuka, sitamzuia. So aliye kuzuia ni nani? Sio mkeo, sio mtu, bali ni wewe mwenyewe. Yoshua sura ya kwanza na mstari wa tano. Maandiko haya yananipa, yamenipa imani katika moyo wangu. Nobody is the cause of my affliction. Hakuna aliye sababu ya kuteseka kwangu. Ngaje siteseke. Lakini lazima tu umeamua kuweka mtu, na adui amejificha katika kivuli cha huyo mtu. Unaona ile andiko? Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Kuna mtumishi mmoja alipita hapa, anaitwa Prophet Oyo. Akasema neno kwa Kiswahili. Akasema ushindi wako unapatikana wakati utajifunza kumfungua shetani rinda alilovaa. Kuna watu ambao shetani amevaa rinda la mtu mpaka ulifungue. Shetani ana uwezo wa kuvaa rinda la mama mkwe na asimame mbele yako. Ndani ni mwanaume kabisa na misuli, na anaitwa Lucifer. Lakini nje anafanana mama yako mkwe. Muda wako wote unapoteza kwa mama mkwe. Jaribu kufungua hilo rinda, ndio utajua ya kwamba nilikuwa napambana na Johnson. Ndio utajua ya kwamba kumbe ni wewe. That's why Biblia inaongea vizuri, inasema siku za mwisho watu watasema huyu ndio aliyekuwa anataabisha dunia nzima, huyu ni huyu, kwa sababu watakuwa wamemvua marinda yake. Kuna watu mko hapa, nenda ukavue marinda ya umaskini unaopitia, utagundua sio mtu, ni wewe mwenyewe. Kikwazo kinaweza kuja kwa watu. Namba 3, namba 4, una uwezo wa kukwazika kwa ajili ya neno. Offended because of the word. Neno la Mungu linaweza kukwaza. Na nitakuonyesha kwa njia gani. Neno la Mungu linaleta makwazo kwa njia gani? Marko sura ya 4 mstari wa 16 hadi 17. Marko sura ya 4 mstari wa 16 hadi 17. Na kuazikaje na neno, pastor? Kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakisha kulisikia lile neno, mara kulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache, kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Nataka nikuonyeshe jinsi neno linakukwaza. Unatarajia mambo makubwa sana kutoka kwa neno la Mungu, lakini huna mizizi yake. Halina nafasi kwako. Hujalipatia neno la Mungu nafasi, lakini unatarajia vitu vikubwa. Kuna watu ambao anatarajia mpenyo mkubwa, lakini halipatii neno la Mungu nafasi lizame ndani yake. Halipatii neno la Mungu nafasi limpitishe katika process yake. Haruhusu neno la Mungu limtembeze katika mchakato wa mafanikio. Yeye anataka take away. Yeye anataka iwe faster. Hana mizizi ndani yake. Matokeo yake ni nini? Mitikiziko inapokuja anaanguka, and then analaumu neno. Hakuma nilidhani Biblia ni neno la Mungu. Mbona alijanifanyia hivi? Unamwamini Mungu akupe upako wa kimataifa, lakini hauruhusu upako wa kimataifa ukupeleke kwa mchakato wa kimataifa. You are not ready. Kuna miaka ya nyuma nilikuwa nasoma Biblia. Neno la Mungu likaja kwangu, najiandaa katika huduma. Na akaniambia, kuna unapokuwa unajiandaa katika huduma, kuna yale ambayo utasoma kwa kitabu. Kuna yale ambayo unahitaji ukae chini ya watu. Hawatakufundisha bali utayatazama. Lakini cha tatu, akaniambia kuna yale ambayo lazima utoke uone, exposure. Lazima tu utoke uone. Lazima tu utoke mahala ulipo uende uone. Sasa nisikilize. Natamani niwe na huduma ya kisasa. Sitaki kukaa chini ya mtu, sitaki kutoka. Nipo pale pale. Hakuna ninayoona, hakuna nilichoona. Wakisema mjengo, sina picha yoyote ya mjengo. Nina mjengo wa kanisa langu la kijijini. Wakiongea kuhusu vyombo, sijawahi ona chombo. Vyombo nilivyo navyo ni keyboard na ndumba fulani za nyumbani kule. Na ninajaribu kutumia maandiko kuzuia. Unajua nini kitatokea? Huduma yako haitakuwa.
So nilijua ya kwamba ili niweze kufika mahali ninapotaka kwenda katika huduma niruhusu kupitia mchakato. Ndio sababu wana kuambia hivi. Nimetumika chini ya watu miaka 13. 13 years ndio nije nifungue huduma. Sio kwamba tu niliamka siku moja nikasema huduma, hapana. Na katika hii miaka 13 kuna vitabu nimesoma. Kuna watu nimekaa chini yao. Wamenivuruga. Sio tu kukaa chini yao tu na wakawa wananipenda wema. Wamenisugua. Mbaya mno. Na kando na hayo, kuna mahali wamenipitisha. Kuna vitu nimeona. Hakuna kitu ambacho nakifanya hapa ambacho sijaona. Nimeona mahala. Kama sitapitia huo mchakato, hata niombe siku 40 mfululizo, siwezi nikapata. Kwa nini? Unataka neno likutendee kile unachotaka wewe, lakini utaki neno likupitisha katika mchakato wake. Mafanikio hayatakuja kwa ndoto. Neno lina mchakato wake. Kuinuliwa haitakuja tu kama Big G njoo ile tuliyokuwa tunafundishwa shuleni na waganga. Big G njoo, njoo, fungeni macho. Big G njoo, njoo, anafungua kopo unapata Big G zimejaa. Kuinuliwa haiji hivyo. Sijui kama mlifanyiwa hapa. Sijui kama ilipita pita hapa. Ilipita. Kwa inafanyika sana shuleni. Anakuja mganga na anasema hapa leo utaona jinsi huyu atatengeneza Big G kwa karatasi. Tunafungua, tunakodoa macho. Anasema sisi kazi yetu tu ni kusema Big G njoo, njoo. Akisema Big G njoo, njoo. Ah, tuko makini kwe, karatasi. Kama anaimba tu, Big G njoo, njoo, Big G njoo, njoo. Anasema usipofunga macho uone kafla. And then kopo la Big G. Hatujui simetoka wapi. Tunazitafuna kwe. Mafanikio hayaji hivyo kwa neno. Lazima neno likupitishe katika mchakato. Sasa malalamiko yako ni kwamba Mungu akutendei alichokuahidi. But ni kwamba haujaruhusu mchakato wa neno utimie. Ndio sababu wanasema hauna mizizi ndani. Haujazama katika hilo neno ambalo unalitegemea. Unataka amani katika ndoa, lakini hujapatia neno la amani nafasi. Unataka ushindi katika maisha, lakini hujapatia neno la ushindi nafasi. And then number 5. Makwazo yanaweza, kuna aina ya 5 ya makwazo. Makwazo katika mtumishi wa Mungu. Offense in a man of God. Hatari. Na inapiga sana kanisa. Nimeiona kanisa la Tanzania. Nimeiona kwanza kanisa la kizazi hiki la sasa hivi. Linaingia katika mtego nikio. Unajua makwazo katika mtumishi wa Mungu ni nini? Umekwazika na mafanikio yake. Umekwazika na mafanikio ya mtumishi wa Mungu. Kukwazika kwa mtumishi wa Mungu ni wakati ambapo unakwazika katika mafanikio yake. Watumishi wa Mungu wana fursa zao ambazo Mungu anawapatia. They have their own privileges. Na zitakapofunguka unaweza kumuona ghafla shop. Sikatai kuna wale ambao wamezitumia vibaya. Lakini wazi zinafumuka tu. Zikishafumuka ni rahisi sana wewe uliye kule kwazika. Na ukishakwazika hicho umepoteza. There is no way unaweza ongea kinyume na mafanikio na ufanikio. You can never attack. You can never attract what you attack. Hawezi ukavutia unachokishambulia. Sasa adui wa anatumia hicho kama kikwazo. Kuna uwezo wa kukwazika na mtumishi wa Mungu. Miriam alikwazika kwa Musa. Akasema kwani ni wewe tu? Kwani ni wewe tu Mungu anasema tu na wewe baraka yote ikija ni wewe? Nenda umuulize Miriam utakapokutana naye kilichomkuta. Musa aliomba akasema baba msamehe, Mungu akasema ni hivi, swala langu na Miriam tuachane. Hili ni la kwangu. Amekuza babaye. Hawajui karama unayolipa kwa ajili yao. Lazima nimshughulikie. Samuel mchungaji kapita pita, kanisa bado linapambana. Amepata karaba fu. Umekwazika kabisa. Magari anabadilisha. And then kibaya kidogo na mama nayo wamepata KST, wamempatia. Anabadilisha tu. Kuna watu, kwa njia hii, hata ukae miaka mingapi, umekwazika. Lione katika kitabu cha Hesabu. Hesabu 16. Inawezekana hii ndio imekutoa mahala fulani. Hesabu 16, mstari wa 12 hadi 14. Mwana wa Mungu amekwazika kwa ajili ya mtumishi. Haujui gharama ya huyu mtu. Hawa watu wana privileges zao ambazo Mungu huwa anawafunulia baada ya dhabihu. Kuna mlango ambao huwa anawafungulia kwa thawabu.
sio lazima itoke kwenu. So sio kila kitu ambacho mchungaji anacho ameiba. Sio kila kitu ambacho mchungaji anacho amewatapeli. Utakwazika bure na utafunga hatima yako ya kuendesha gari. Utafunga hatima yako ya kupata kitu kizuri. Wewe muamini Mungu, tuona hii. Kisha Musa akatuma kuwaita Tethani na Abiramu, wana wa Eliabu. Nao wakasema, hatuji sisi. Can you imagine Musa kuita alafu katae? Hatuji. Musa ametumana akasema, niitie hawa wajamaa wawili. Akasema muambia hatuji. Hebu tupendeleze tujue kwa nini ya mji. Je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka inji iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani? Wamekula mana, wamekula asali, wamekula vitu vizuri. Anasema anawaua. Anasema lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Sema wewe ndio unainuliwa tu. Hawa jamaa ndio sababu hawaji. Sawa jamaa anainuka inuka tu, ananenepa tu. Mango tu nzuri, anavaa vizuri tu, anakula vizuri. Sisi huku ametuweka tu kwa maji kutoka kwa mwamba. Hatuji. Endelea kusoma hapa. Ah, ni washirika hawa, washirika wa Musa. Kawatoa Misri, kawapitisha jangwani, kawafanyia miujiza, kawalinda. Musa alali usiku wa kilala, yeye yuko mlimani siku 40 kavu. Hawana habari. Musa ameinuliwa kidogo tu. Kidogo tu. Wameanza kuhoji. Walihoji paka kabinti ambako Mungu amempatia Musa. Musa farajika na haka Kaetopia. Kaetopia. Kampatia. Sana watu. Tena weupe weupe tu. Ipo kwa neno la Mungu kaka. Mimi ndio nakwambia ipo kwenye Biblia. Hawataki awe na chochote, ni ugonjo uliokuwepo tangu mwanzo. Biblia inasema je, ni jambo dogo hili? Yeye anajikuza tu, anakuwa mkubwa tu. Musa alikasirika akasema, ni hivi, mkikufa kifo cha kawaida basi sitakuwa mimi ni mtumishi wa Mungu. Akasema leo tutaenda show ili mjue kama mimi ni mtumishi au sio mtumishi. Musa akaomba kabisa akasema, baba, hao wakikufa tu na malaria ama pneumonia sitafurahi. Hao waondolewe kwa historia. Mungu naye akasema, mimi hapa nitawaonyesha mimi ndio nakuinua. Biblia inasema Musa akaoje akasema, nani walio upande wa Mungu, nani walio upande wao? Hii na wajamaa. Hao watu wanaitwa Walawi. Walikuanga upande wao. Ah, jamaa walipoona asili ya Musa akasema, sisi tumevuka. Sisi hatumo. Wakaja huko. Biblia inasema ardhi ikafungua kinywa chake. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kujua ardhi na kinywa. Ikafungua kinywa chake. Ikawa haikumeza tu wao. Kameza na watoto wao na sufuria zao na mitungi yao na gesi zote zilipuke huko chini. Ardhi ilichukua kila kitu. Soma maandiko, utaenda kuyasoma hapa. Kisha ukutuleta katika inji iliyojawa na maziwa na asali, wala ukutupa urithi wa mashamba na mashamba ya misabibu. Unataka kuwatoboa macho watu? Unataka kutuitisha itisha sadaka tu kila saa ili wewe unenepe, sisi tuendelee kukonda? Musa akasema, ni sawa, kama nakula sadaka itajulikana. Ardhi ikafungua kinywa chao. Umekwazika na mtumishi kwa sababu tu amebarikiwa. Kuna watu ambao unafika mbali sana, unataka kuoji, mbona watoto wake wanasoma private? Sisemi mimi, na kupatia ili huku inje. Mbona watoto wake, mbona mke wake, mbona hii? Wewe unajua dhabihu ambayo mtu analipa? Unaijua? Niliambiwa kuhusu mwalimu. Akiwa anatoka Dar es Salaam, anaenda mkutano Dodoma. Atanena kwa ndimi kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Wewe utakuwa umekula chips ngapi? Wewe utakuwa umetafuna vitumbua vingapi? Ajala kitu chochote amekesha, amefunga, ananena kwa ndimi. Sasa akifika kule, alafu mtu ambariki, unaongea nini? Angalia mahali ambapo wengi tumefunga hatima zetu. Hebu tusonge mbele kidogo, tumalize hili somo. Ni nini hatari za makwazo? Makwazo ufanya nini? Wezi ukajua hatari ya kitu kama haujui kinachofanya. Cha kwanza kabisa, makwazo ufanya moyo wako kuwa mgumu na kuua uwezo wako wa kumsikia Mungu. Once umekwazika, moyo wako utakuwa mgumu, hautamsikia Mungu. So kuna watu ambao sauti ya Mungu haiwezi ikatoka kwa sababu ya haya makwazo matano haya. Aidha moja wapo, umeshika watu moyoni, umeshika Mungu moyoni, umeshika neno la Mungu, unalawama tu.
Moyo wako utakuwa mgumu, hata wafunze nini, hata wakueleze nini, hata Mungu aseme nini, moyo wako utakuwa mgumu, hawezi kumsikia Mungu. Namba 2. Nini hatari ya makwazo? Makwazo hufungua mlango kwa kazi mbaya za ibilisi. Opens the door to evil works of the devil. Mahali ambapo kuna makwazo, mme na mke mna makwazo, mama unalaumu mme wako, baba unalaumu mke wako, hali mlionayo hamtaki kuiface, mnalaumiana. Tusingekuwa hivi kama ungekuwa hivi, tusingepita hapa kama usingekuwa hivi. Wanzi mnaendelea na hiyo hali, na mioyo zinaendelea kukaa na hilo jeraha, kitakachotokea mnafungua mlango, mapigo, changamoto, shida. Kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 16. Check your heart. Inawezekana hali mnayoipitia, mnatakana mjifunze kuface tatizo lenu. Ni face kama tatizo. Mtoto anaumwa, badala uface ugonjwa wa mtoto kama ugonjwa, lazima kuna sababu. Hau unatembea nje wewe, kwa sababu watoto wangu wanaumwa, lazima una kitu cha kulaumu. Lazima kuna kitu, kuna mtu wa kulaumu. Kwa njia kama hii, makwazo yameshajengeka. Ni hivi, mapigo yanazidi. Unaiona hii? Maana hapo palipo wivu, ugomvi, ndipo palipo machafuko. Bali kuna wivu na ugomvi, nini kinachofanyika, kinachofuata ni nini? Si ni kuchukia, makwazo. Anasema hapo ndipo pana machafuko na kila tendo baya. Kila kazi ya ibilisi itaonekana pale. Unaweza shangaa watoto wadogo wanaambiwa wana pressure. Unaweza shangaa msichana mdogo tu unaambiwa una vidonda vya tumbo. Huyu akienda, kila mtu akienda kwa daktari utatoka na ripoti yako. Kila mmoja. Kila unapoenda kwa daktari, kila mmoja anatoka na ripoti yako. Huyu ana unaambiwa vitu ambavyo mjawaisikia. Shawayenda kwa daktari akakwambia una ugonjwa unaitwa IP kailori. IP kailori. Imuulize hii inamaanisha nini daktari? Na mbona umepitiliza? Huu ni ugonjwa ama ni jina la shetani? Yaani unaambiwa chochote ambacho kipo. Nilishausikia uende uulize daktari atakwambia. Nilimuuliza unamaanisha nini, akasema hii ni IP kailori. Muulize unasema nini? Hili ni jina la ugonjwa ama jina la pepo umeligundua? Huu ni ugonjwa. Kila mtu atakuwa na tatizo lake. Kwa sababu nini? Makwazo. Na kukumbusha makwazo ni nini? Kuna mtu unamlaumu. Kuna mtu unaona ni sababu. Either Mungu, either Yesu, either neno la Mungu, ama kuna watu. Namba 3. Nini hatari za makwazo? Makwazo hurefusha changamoto yako. Kitu ambacho ungeshinda mapema tu, hawezi ukashinda kwa sababu ya makwazo. It prolongs your challenge. Inarefusha changamoto yako. Na nitakuonyesha kwa nini. You see, makwazo yanafanya moyo wako unakuwa, kwa Kiingereza it is impure. Moyo wako ni mchafu. Moyo wako umebeba madude. Mungu tiba ya moyo, nisikilize, tiba ya moyo mchafu kwa Mungu ni kukuweka katika moto. You are put in the fire. Moyo wako kulingana na Yesu ni dhahabu. Na dhahabu inatakana iwe pure gold. Dhahabu, sikiliza, sitaki kuingia sana kwa mambo ya sayansi, lakini nitakufunza. Dhahabu ikiwa ni pure ni nyepesi. Dhahabu ikiwa na madude ndani ni ngumu. So wakitaka dhahabu iwe pure, wanachofanya wanaingiza kwenye moto hali ya juu, and then yale machuma chuma yaliyo ndani ya kina alloy nini yanayeyuka, ili aache dhahabu ibaki dhahabu. Sasa moyo ukiwa una uchafu unakuwa mgumu. Moyo ukiwa msafi unakuwa laini. Sasa Mungu akikutana na moyo mgumu, anachofanya anautumbukiza ndani ya moto. Lazima upitie hali fulani. Kuna changamoto ambazo unazipitia ambazo Mungu anaruhusu upite ili ujitambue. Ili ujielewe, ujue ya kwamba mtu niliyedhani ni yeye sio yeye. Mwenye nilidhani ndio sababu ya shida yangu sio yeye. Chenye nilidhani ndio shida yangu sio hicho. Kwa sababu gani? Unapita magumu. Unapita hali ngumu. Kwa nini napitia hiyo? Mungu anajaribu ku purify moyo wako.
So kuna watu ambao umekaa katika changamoto. Nataka uone kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18. Yesu anaongea katika mafumbo hapa. Yohana, Ufunuo wa Yohana, faster kidogo studio. Ufunuo wa Yohana sura ya 3. Nakupa shauri, huyu ni Yesu, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Dhahabu iliyosafishwa kwa moto ni nini? Yesu anataka upate moyo uliosafishwa kwa damu yake. Moyo unaomtegemea yeye, sio watu. Yeye ndio dhahabu ambayo imeshapitishwa kwenye moto. Ameshapitia mateso. So anataka umtumaini wewe. Anataka ukubali damu yake kusafishe. Ndio dhahabu ambayo imepitishwa kwenye moto ni moyo. Anaongea kuhusu moyo hapa. Chukua moyo ambao umesafishwa upate kuwa tajiri na mavazi meupe upate kuvaa. Aibu ya uji wako isionekane. Hii yote inazalishwa na moyo. Na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Moyo msafi utakuwezesha kuona, utakuwezesha kufanikiwa, utakuwezesha ukose lawama kabisa. Moyo msafi. Lakini anasema umekataa, umechukua moyo ambao una lawama. Moyo wa kulalamika, moyo wa kulaumu watu, moyo wa kukwazika. Sasa moyo wako si mgumu, acha nikuonyeshe dawa yake. Isaya 48 mstari wa 10. Mungu akishapata huo moyo ambao umekoma, utaki damu ya Yesu, utaki mambo ya kutumaini Mungu vitu gani? Tumaini Mungu na mimi naumia. Tumaini Mungu vitu gani? Mimi nitapigana mwenyewe. Pigana sasa. Nitakuonyesha mahali utapita. Ndio hapo. Mungu anasema sasa huu moyo nitauganga. Tazama nimekusafisha lakini si kama fedha. Nimekuchagua katika tanuru ya mateso. Kusafisha kwako ni lazima nikupitishe katika tanuru ili niondoe madudu yaliyo ndani yako. Nitakupitisha mahali pa kujue watu sio tatizo lako. Nitakupitisha mahali pa kujue ya kwamba kutosoma sio shida yako. Sio unalalamika kutosoma, ningesoma kama baba angenisomesha. Mimi singekuwa hivi. Mungu atafungua mlango upate elimu unayotaka na upate cheti. Ukishapata cheti, upate kazi. Hapo ndio utagundua kumbe kazi sio cheti. Sasa hapo amekupitia kwa tanuru. Unasijua kama unaelewa. Okay, ningekuwa mimi kama singe ule kuwa huyo kaka, mimi ningeolewa. Tayari ningekuwa na watoto wangu. Okay, unahisi kama ndoa ndio suluhu yako sio mimi tena. Ndoa ndio hii hapo. Ukishapitia pale ndio mikiki sasa. Ndio utapita kwenyewe. Ndio ujue kwamba oh, kumbe ndoa sio mwisho wa maisha. Hapo ndio unajua ndoa kumbe sio ndoa. Kumbe kuna kitu zaidi ya ndoa. Ukishajigundua hivyo moyo umekuwa mnyofu. So, namba 4. Nini hatari ya makwazo, pastor? Makwazo ujenga ukuta ndani ya moyo wako ili kuzuia msaada. Tajenga ukuta ndani ya moyo wako. Watu ambao wangekusaidia wote watakaa mbali na wewe. Nakuangalia. Vitu ambavyo vingekusaidia vyote vitakaa mbali na wewe. Huwezi ukavipokea. Kwa sababu gani? Moja wapo ya kazi ya roho ya makwazo ni kukuweka katika gereza. Unajiona wewe tu. Unajiona wewe. Tumekaa kwenye gereza. Anybody aseme kitu chochote? Anybody atake kukusaidia? So, upo kwenye gereza. Matokeo yake, msaada utapata. Takuonyesha katika Biblia. Yangalia Mithali 18 mstari wa 19. Ndio roho ya makwazo. Itakufanya uwezi ukafundishika. Uwezi ukapokea somo kutoka kwa mtu yoyote. Uwezi ukashauriwa na mtu yoyote. Wewe hii roho imekuweka unajiona. Wewe peke yako. Uko mwenyewe. Nisikilize. Kila wakati unapokuwa mwenyewe utaanguka mwenyewe. Na mwisho wa siku unalia mwenyewe. Mungu ana watu ambao anataka wakusaidie. Ruhusu roho ya makwazo kuondoka kwako. Unaona hii? Ndugu aliyechukizwa ni mgumu kuliko mji wa nguvu. Mtu aliye na makwazo anasema ni zaidi ya mji ulio na ukuta. Maana ya mji kuwa na ukuta ni nini? Kuzuia watu wasiingie. Kucontrol kinachokuja kwako. Mtu aliyekwazika unachagua unachotaka uhubiriwe. So ukikaa hivi hata tukihubiri tunachohubiri hai sawa. Yeah. Ndio mimi nimechukua. So ile ya mafanikio hai sawa. Hili ya nini hiyo yasamea? Hizo ni za wachungaji. Hiyo ni roho ya makwazo. Imekuweka katika gereza. Na mwisho, namba 5. Makwazo ukuondoa katika kusudi la Mungu. Cuts you off from the will of God.
Mtumishi yoyote wa Mungu ambaye alifanikiwa kutimiza kusudi la Mungu alishinda makwazo. Nitakupa watatu kwa haraka. Mwangalie Yusufu. Roho ya makwazo ilikuja kwa ndugu zake akaishinda. Inataka kumuondoa. Alikuwa ingie Misri amekwazika na ndugu zake akaishinda. Makwazo yakamfuata kwa nyumba ya Potifa, kwa gereza umsikii Daudi Yusufu. Hata alipoitwa kwa mfalme hakuishtaki. Hakuisema ni mke wake. Akashinda. Ndipo akatimiza kusudi la Mungu. Angalia Daudi. Baada ya kumchezea Saul kinubi, umecheza kinubi, mapepo yameondoka. Kesho Saul anamfuata na mkuki, anataka kumuua. Makwazo. Lakini Daudi hakuwahi kwazika. Mpaka dakika ya mwisho, siku moja Saul aliua makuhani 80 kwa sababu alisikia taarifa Daudi anakaa kwenye mji fulani na makuhani wanawatunza. Sasa hakujua ni kuhani yupi. Akaja akawachinja wote na watoto wao. Ili tu anatafuta Daudi. Daudi aliposikia Saul anaua makuhani kwa ajili yake, akaenda kujificha kwenye kevu. Alipoingia kwenye kevu, kwa bahati mbaya Saul naye akaingia ndani. Na amechoka akalala. But still, hata katika hali hii ameua makuhani kwa ajili yake anamuinda. Daudi akaamka akakata kitambaa cha nguo yake. Still Daudi anasema, baba yangu, baba yangu, unaniwinda tu, sina mabaya na wewe. Hii ni nguo ya nani hii? Still ameshinda makwazo. Saul alisema awe na tubu, akaacha. Kesho yake Saul anamuinda tena. Raundi hii Daudi na mwanajeshi wake Abishai wakampata Saul wamelala kifudifu, ovyo, wamelala fofofo. Yeye na majeshi wake wote wameweka silaha. Abishai akamuomba Daudi akamwambia, saa Mungu amekupa adui yako. Sitaua mara mbili. Yaani nitadunga tu kadogo tu. Ameenda. Niruhusu. Daudi akasema, wewe hauwezi ukamuua mpaka kwa mafuta ya kwanza. Kata kitambata. Wakakata. Daudi akasimama juu ya mlima akasema, oga. Baba, hapo unapolala nimekuwa hapo. Nilikuwa na nafasi ya kukuua. Unaniwinda tu baba, mimi sio shida. Angalia vazi lako. Saul alikuwa ni kikwazo kwa Daudi. Hakuwaifanya chochote. Makwazo yanataka kuzuia kusudi la Mungu kwako. Yalimvamia Yesu. Mdunga msumari wamemsulubu. Yesu akasema, baba wasamee, hawajui wanachofanya. Anashinda roho ya makwazo ili atimize kusudi la Mungu. Kuna watu ambao potential yako haiwezi katoka. Mungu ana kitu ndani yako ambacho kingetoka, hakiwezi toka kwa sababu ya roho ya makwazo. Umemshikilia sana baba yako mzazi. Kuna ndoa ambazo haziwezi zikatimiza kusudi la Mungu kwa sababu mna makwazo mengi mno, mnalaumiana mno. Badala mkae chini mkaweze kuface mlicho nacho, mnalaumiana sana. Unalaumu kabila lake, huyu mwingine analaumu elimu yake, huyu mwingine analaumu tabia zake za zamani. Mkishafika pale, mjue kwamba kusudi la Mungu haliwezi likatoka. Yesu aliface msalaba kama msalaba. Hakuwahi laumu mtu. Na hiki ndio kilimsaidia yeye. Jinsi ya kushinda roho ya makwazo. Tumalize na tuende nyumbani. Number one, ruhusu neno la Mungu likakuponya. Ebu jitoe kwa neno. Ebu jitoe kwa neno. Nilisikia neno kwa mwalimu akasema kwa mkutano uliopita, tena nitaliweka kama bango. Alisema, chukua neno la Mungu kama chakula chako cha njiani. Lichukue neno la Mungu kama chakula chako cha njiani. Yaani alipoeleza alisema hivi, usilisome neno la Mungu kwa sababu kuna tatizo. Lisome tu kwa kujiandaa ya kwamba chochote chaweza kutokea. So unajihami tu kama unavyobeba chakula chako cha njiani, unabeba tu njaa ikijitokeza. Hapa chakula kipo. Neno la Mungu ndio tiba ya makwazo. Zaburi 119 mstari wa 165. Kuna watu wako hapa hujui lini mwisho ulisoma Biblia. Haujui lini mwisho ulikaa chini. Na sio tu kusoma, kustudy. Kusoma ukiandika notes zako mwenyewe, hujui lini mwisho. Usingelibeba hawa watu moyoni kama ungekuwa msomi wa Biblia. Kuna watu ambao wanategemea hii yenye wanaona kwa runinga hii. Ndio wanayotumia katika maisha yao. Wakishasoma hii yenye iko hapo kwa Zaburi ndio ameandika. Haujui hili neno nililipataje? Haujui ni la nini? Hili linashughulika na makwazo. Yanataka libebe ili apeleke kwenye hera. Tasahau mnapigwa. Kaa chini lisome neno la Mungu, litakuponya na makwazo. Anasema wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Ukishakuwa mpenzi wa neno, ni adui wa makwazo. Haiwezekani ukwazike. Utakuwa na moyo mpana sana ikiwa unasoma neno.
utaachia vitu vingi sana ikiwa neno la Mungu umeliruhusu. Namba mbili, twende haraka kidogo. Ushirika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kazi yake ni kuvunja nira. Na mojawapo ya nira ambayo anatamani kuvunja kwako, nira ya makwazo. Jifunze kuwa mtu ambaye unaweza kuwa unanena kwa lugha. Jifunze kuwa mtu ambaye unaushirika na Roho Mtakatifu. Jifunze kuwa mtu ambaye unasikiliza Roho Mtakatifu anakuongozaje. Na anachokuongoza unatii. Nisikilize. Utajipata na moyo mwepesi mno. Moyo ulio tayari. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Roho Mtakatifu ni dawa dhidi ya makwazo. Atakupa moyo mpana wa kusamehe. Atakupa moyo mpana wa kuachia. Hautawahi beba watu moyoni mwako. Atakufungua macho na uone ya kwamba huyu ni adui, huyu si adui yako. Huyu epana naye, huyu nenda usiende naye. Ndio hapo. Basi Bwana ndiye Roho. Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo kwenye uhuru. That's where there is liberty. So Roho Mtakatifu ni tiba ya makwazo. Namba tatu. Muone Mungu ni mwaminifu. Count God faithful. Siwe mwepesi kulaumu. Hata kama wewe uko kwa mstari wa mbele kanisani na limekukuta, muone Mungu mwaminifu. Count him faithful. Leo hii hatungekuwa na mwalimu Mwakaseke at all. No. Wewe mtumishi na mwanaume ondoka duniani. Mbona utakuwa na maswali? Tena unahubiri. Na unahubiria watu neno la Mungu. Unaita nafsi ziokoke kwa umati. Mapepo yanatoka. Alafu taarifa unayoipata huko kwa jukwaa ni kwamba mwanao hayupo. Unaonaje hiyo? Kwa nini yawe mahali alipo? Alimwamini Mungu ni mwaminifu. Alichukua Mungu ni mwaminifu. Otherwise ibada ingekuwa lawama tu. Ingekuwa ni ibada. Walipomhoji alisema ya kwamba hata machozi ya kutoa. Alisema ningelilia nitaleta roho ya huzuni katika taifa nzima. So nilimuona Mungu ni mwaminifu. Yeye ndiye anayejua. Na ndio huyu unamuona. Wewe, nini hiki ambacho kimepita kwako? Una mambo mengi Mungu. Mimi ndio natoa zaka, tena zaka yangu nitoa Jumapili iliyopita. Nilimpatia pastor. Pastor akatumia zaka yangu kutengeneza grid. Haki kweli Mungu, kweli kweli baba, hapa ndio unayenifanyia wewe. Mimi ndio unanifanyia wewe. Ndio inayokuponza wewe. Mhesabu Mungu mwaminifu. Mhesabu Mungu mwaminifu. Anaweza kukuokoa na zaka ama asikuokoe nayo. Ukiona ameruhusu kitu fulani kwako, ndani ya hicho kitu kuna njia yako ya kutoka. Mungu anaweza kukutengenezea njia paka ndani ya changamoto. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 13. Kuna njia anatengeneza nje ya changamoto au ndani ya changamoto. Muone ni mwaminifu. Ana uwezo wa kutumia unachopitia kukuinua. Count him faithful. Acha lawama. Mimi najua tu ni mambo ya wachungaji. Maybe mchungaji hata ameniombea maombi mabaya. Bila nimekuwa ananiangalia kiubiri. Maombi mimi najua mimi lazima tumie amenifunga. Hakuna anayefunga mtu hapa. Acha muone Mungu ni mwaminifu. Ndio hili hapa. Anasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Maana yake jaribu lolote unaloliona wamekupima kwa mizani unalizidi. Ndio maana hili andiko. Hakuna jaribu linalokuja kwako kama alijapita interview kwa meza ya Mungu. Alo unaitwa nani? Ninaitwa maskini. Unaenda wapi? Kwa George. Kufanya nini? Kumjaribu. Ngoja kwanza. Anakuja anakubeba. Unaweza? Anaweza. Okay, njoo. Atatokaje? Password yangu ndio. Anaachia Mungu password. Hakuna jaribio linalokuja kwako ambalo alina password linawaacha ukalina. Kwa sababu anasema kama shetani angelijua asinge msulubu mfalme wa amani password aliacha kuja. Biblia inasema lakini pamoja na ile jaribu atafanya na mlango wa kutoka. Ndani ya hicho unachopitia kuna mlango wako. Huu mlango utapatikanaje? Muone Mungu ni mwaminifu. Mama, punguza lawama. Mungu sio sababu ya wewe kuteseka. Msalaba wa Yesu una aina tatu za upendo. Message ambayo msalaba wa Yesu unatuma ni message ya upendo. Upendo wa kwanza, aina ya kwanza wa upendo ni upendo wa Kristo kwa watu wake. Ni upendo wa kwanza unaouona. Ya kwamba Yesu ametupenda mpaka akatufia. Aina ya pili ya upendo kwa huo msalaba unaouona ni upendo wa Yesu kwa baba yake. Ya kwamba nina uwezo wa kutimiza kusudi lako baba kwa gharama zote, hata kama damu yangu yote itamwagika.
Ndio unayoona kwa msalaba. Yesu anaonyesha upendo alionao kwa baba yake. I can go at any length to make you happy. Kama hichi ndio kinakupendeza baba, tayari. And then upendo wa tatu utakao uona kwa msalaba ni upendo ambao Mungu alionao kwa ulimwengu. Jinsi gani Mungu aliupenda ulimwengu akautoa mwanae wa pekee. Ni upendo ambao Mungu anao kwa ulimwengu. Hata wakati hatumjui, mtu anakukufia na umjui. Hivi unaonaje dada fulani ameamua kufa na hakujui? Mtu anaona mimi najinyonga leo, kwa nini? Nimeona mtu fulani anateseka, nimeamua kujinyonga. Mtu gani? Ndio na tukaka fulani kaisi ana njaa, nimeamua nikufe kwa ajili yake. Huyo dada utawahi msahau kwa maisha yako. Kwamba ulikuwa unakufa kwa sababu ya njaa yangu, njaa yangu inakuhusu nini? Yaani nilikuhurumia tu. Nikaona mimi nife na wewe uishi. Na ndio hiyo Yesu alifanya. Hakujui na wewe umjui, jamaa ameenda msalabani. Kama huyu kaka alivyo hivi, mimi nakufa kwa ajili yake, atakuja kunijua baadaye. That is what you see on the cross. Alafu wewe ukipewa huo msalaba, hauna upendo wote kwa Mungu. Hauna chochote. Nimalize namba ya mwisho. Hesabu Mungu mwaminifu. Amen. Mwisho namba 4. Waombee waliokukwaza. Ni vigumu sana kukwazika na watu unaoombea. Mimi nimegundua kama mchungaji kwa maisha yangu. Mchungaji unakwazika na washirika ambao waombei. Kama ni viongozi wako ambao makwazo yanatokea pale, weka maombi pale. So nimejifunza kutoka kitambo kabisa. Kama utaki kuchunga kanisa ambalo litakukwaza, liombee. Kama utaki kuwa boss na wafanyakazi ambao wanakukwaza, waombee. Ombea wafanyakazi wako, hawatawahi kukukwaza hata siku hiyo. Chochote ambacho utatoa moyo, huwezi kuwa unaombea mume wako na kukwaza unajua. It is impossible. Yaani unamuombea mume, alafu awe ndiye anayekuvunja moyo. Mungu hawezi akaruhusu. Huyo jamaa hawezi akawa na amani ya kukuvunja moyo. Huwezi ukawa unaombea mke wako na mke wako awe kikwazo kwa maisha yako. Matatizo yaliyopo ni kwamba mume aombei mke, mke aombei mume. So wanavunjana mioyo tu kila saa. Mioyo inavuja. Kimuuliza, hawaombeani. Ombea huyu ambaye unahisi anakukwaza. Nina jukumu la kuombea washirika hata kama sijui majina yao, kwa magoti, kwa ndimi. Ninaweza shindwa jina lako, lakini najua makundi yenu. Mungu naombea vijana. Mungu naombea wa baba. Mungu naombea watoto wote. Naombea wa mama wote mahali hapo. And then kwenye matatizo yao ninawapata. Katika muda huu ninaoombea, ni vigumu sana univunje moyo kwa njia hii. Na hata ukinivunja, nina shock up. Lini mwisho uliombea watu wako? Usipoombea wafanyakazi wako, watakuvunja moyo kila saa. Watakuwa kikwazo, utafika mahala hata wewe mwenyewe kwenda kazini umeshindwa. Why? Kwa sababu huwaombei. That's why Yesu aliombea, alisema ombeeni adui zenu. Wabariki. So ukishaombea watoto wako hawawezi wakakuvunja moyo. Simama tafadhali.